Bwana, niko mimi na mshikaji wangu Fredi hapa, tuko na tunachia vyetu kama kawaida, naona tumetulia zetu. Sasa hapa ambacho nataka kufanya, tunataka tumpranki mwanamke, tumpranki. Unajua huyu anakuja ni bosi wa nyumba, wanachukua rekodi ya kwangu, ndio nafasi nataka tumzingue, yani kama nataka tumwoe. Sasa wewe ndo unakuwa na mafuta, mimi naweka manini. Sawa, shemeji, hii tumepanga na mjanga. Kwa hiyo una present nini? Natatu mzee, ukivunja si yako. Mama, nione hii simu kwanza niangalie. Hivi sio panga raja. Hivi waza. Alinipa homa. Homa hiki. Pia mwezi ya mafiki. Minyamia. Na jambo la msingi hapa. Msingi. Jambo la msingi hapa. Hamna. It's very easy. Kwa kifupi, ana angetamani sana, angetaji kuwa na wewe. Au sije kiwaga. Hamna sije. Sije tu. Asa, na kwa friend. Asa. Hapo. Yeah. Direct to me. Fresh. Fresh. Angetamani kuwa na wewe na yeye ni ndiye. Nasema amesikia, nilikuwa namwangalia hapa. Nimeona yuko vizuri na nini kwenye hii picha naangalia. Hata hiyo si picha. Sina wewe mwenyewe, uko hapa. Hapa nimeingia msingi. Samani mara moja, kuna mgeni nilimwacha nje, anaondoka. Atanimaindi mwanangu, atatumaindi, atapiga mswali. Basi nilikuwa naelekea huko kwanza kibali. Aja, aja. Nimeona mzee hiki na trend hapa anaangalia wapi. Ni kweli. Yeye usipokuwa kwa nguo za kwanza kwa kupata magauni. Manso vitenge. Hata magauni da. Shema mimi nimekwisha. Shema mimi nimekwisha. Wewe endelea na mada yako. Tuko kwenye mada yetu sasa, si tuko. Ndio hivyo. Kama hivyo kwambia. Kampuni hapa. Na baba zao wapo au baba yao? Baba zao wapo. Wapo. Kwa hiyo lakini wa kwanza huwa anapenda kumwambia mtu kweli. Kwa kwanza mimi nilianza nikiwa shule. Ila niliendelea. Na pili. Wa pili nilimza tayari nishamaliza shule 2016 na nilimza mtoto wake. Yaani yeye naona ilikuwa ni ya kujitakia. Unasaka mtoto kama tamuzia. Uko mshamba. Na baba yake alikuwa lakini. Yupo mpaka sasa hivi yupo. Lakini na anaendelea kudumia kama maelewano. Maelewano sina maelewano naye mazuri. Kwa mwenyewe anajua. Lakini wakati mwingine mnawasiliana fresh.
Ndio hivyo sasa, neno mmoja ugomvi, neno mmoja ugomvi. Yaani hamna mawasiliano yale. Na yule wa kwanza kule wa shule. Yule mawasiliano yapo ya kawaida. Yaani sasa hivi hapo kwa mkionana anapiga story. Anapiga story labda anakuja kumuona mtoto. Bas, na huduma zingine. Lakini sio mawasiliano ya. Kwa hiyo changamoto hapo ni ipi sasa kwenye? Kwa hiyo tunaweza tukaenda na mimi. Unajua kapita cho utani. Mimi mnanilipa hela wewe na nafanya sio hapa, mnilipe 2,200. Kama polo kwenye maandalizi yako useme sasa. Hiyo kwa kuna maandalizi ndani. Lazima gani? Maana kwa tutoka nje, kuna katika sogo kwenye bana. Saba na. Wewe una miezi kibao hapa ndugu yangu. Mimi hata sijui kuvusha. Kabisa. Sikiza tuvuki yale magari ya kwenda na mimi Bagamoyo. Kwa hiyo inawezekana sasa. Inawezekano. Lakini sasa hawa tunafanyaje kwa hawa baba huyu na huyu? Mimi wenzangu tena kwa mimi kwa hizo familia mimi sipo sijulikani. Kwa sababu huyo mzazi mwenzangu huyo wa kwanza nishamwambia kabisa. Mimi na yeye tu kama marafiki. Lakini mawasiliano haiwezi kuleta shida. Hapana. Mimi mwenyewe anajua. Na huyo mwingine sababu huyo mtu kwanza naye jana au na yeye kula mwa wake. Ana mke. Na huyo mwingine ana mke. Huyo sasa. Huyo ni ana mandugu. Sasa hiyo kama anaweza ndio shida pia. Ndio na huyu kivuge namba 2 huyu. Kwenye maana nikavunja rekodi. Oh, ndio yao. Ya mia. Yaani sasa ndio ndio. Hawa. Nani? Nando dada. Wengine wa kiume. Nando dada. Nando dada. Ana watoto wengine nje hawa. Na watoto kila mtoto ana mama. Kwa hiyo hapo mimi sitabii jamani kama. Sesabu kama kama niko na nini na tatizo kusema kwamba eti yapande eti kwamba eti na mzazi mwenzangu nilizaa naye labda tu angalie tu watoto wake yeye mwenyewe anajua ile usalimisha mwambie na kuna kauli yake moja na nukuu ashaji kuniambia ukipata mwanaume hata leo kabisa unakumbuka nilikuwa alisia gaye hata leo olewa Aisha kumusumule. Aisha niambia ala. Mutabu niyo kawali siwezi nikasema kwamba na istahau. Siwezi kustahau. Mamake ananibembeleza sana kujaribu kama vile kwenye rudisha. Lakini. Taki kwa sababu niyo kwa familia. Kwa familia yao pia wanakufahamu. Sana. Nipe nifungie na nipi. Nafungie na nipi. Kwa kama yawezekana. Lakini ndio hivyo. Ya mimi pia nina familia na watoto watatu sasa mimi tunafanyaje hapo sina yana na namshukuru Mungu sijazaliwa na roho sidhani kama najisikia unaweza kaishi na wenzako pia naweza kabisa yani mimi ni mtu mmoja ambaye sijaona nimwambia yeye hata kule uko ni kwangu Anomaga ni mwanamke mmoja wa ajabu sana. Kwa wale wengine wote ambao wa baba nao wote mnaelewana. Mimi ndo ninaitaka maelewano. Ila wao hawakubaliani na mimi. Kwamba walikukuta. Ila wewe unataka maelewano nao ila wao hawataki maelewano. Sasa haiwezi kaleta shida kwa baba nao kwamba sasa umeamua kuolewa na mtoto wake waje. Mimi nilishamruhusu, nilishamwambia kama unamtaka mtoto, mimi niko tayari. Lakini hata kwa upande mwingine mtoto, mapenzi na baba yake. Inakuwa amini. Ana.
sababu muda mwingi anakuja hapa nyumbani au haji? Haji. Natoka naye fanyaga operation mwaka juzi. Toka mwaka juzi, yani tuseme ana kama mwaka. Anafanya operation ya nini? I'm going to go to the hospital. It's not a game, it's a rich